muache kumwaga mambo ya bedroom ya azimio kila mahali. Ndio mnajiletea aibu nyinyi wenyewe, kunafanya wapinzani wa Kalonzo, wapinzani wetu wanaingilia katikati. Kwa hivyo sisi tunataka heshima. Hizo interview Raila maliza leo, useme leo usiku Kalonzo ni next deputy president of the Republic of Kenya. Hatutaki story nyingine. Yale mengine ningependa kuambia wananchi wa Machakos. Mimi siwezi kataa Machakos ati kwa sababu naenda kusimama Mombasa. Hapa Machakos ni nyumbani. Pale mua ni majenga, niko na mashamba. Siwezi kataa ati pale ni nyumbani sababu naenda kusimama Machakos. Kwa hivyo mimi babangu anatoka Machakos na najivunia kuwa Mkamba hata kama naenda Mombasa. Yule mwanahabari Mohamed Ali alitoka hapa Nairobi, alipotoka KTN akaenda Mombasa, si amekuwa mbunge ya Nyali? Bwana hiyo waongei. Kwa hivyo Mkenya yoyote anaweza simama mahali popote pale, wasituletee ujuaji yao ya pesa nani. Wananchi wa Machakos, huyu dada yetu wa Vinya Ndeti amesimama gavana mara mbili, anaibiwa kura. Anasimama gavana, anaibiwa kura. Tafadhalini, mimi nawaomba na wanyenyekea, mnaona tumekuwa gavana hapa nyumbani kwetu Machakos kwa miaka 10, lakini shida ya ukosefu ya kazi kwa vijana ya Mlolongo bado iko. Dada yangu wa Vinya Ndeti, ukichaguliwa panga na elezi wako, weta mswada ndani ya bunge ya kaunti, tenga pesa kando ya kuempawa vijana na wamama wa Machakos kaunti.